mtu anitaye Bwana Bwana hata uona ufalme wa mbinguni. Usidumu ndani ya kanisa, lakini dumu ndani ya Yesu. Atakapokuja kulichukua kanisa lake, kondo kuume mbuzi kushoto, utakuwa wapi? Ole baba, ole, utakuwa wapi? Mtoto wala kuume baba, ole baba, ole, utakuwa wapi? Siwe basi ya mbuzi mama, ole mama, ole, utakuwa wapi? Basi tuseme kweli. Ninapotazama kanisa za leo, ni kama soko jameni, tena ni shamba. Ninapotazama madhehebu na machumba za maombi, ni kama soko jameni, tena ni shamba. Wadada wengi wamebatizwa katika kanisa, kusudi nao wapazi wanaume. Hata wafulana wameomba wababa wengi wamejaa katika kanisa, kusudi lao kupigania vyeo. Kanisa hili ni sisi tulilijenga, wala hatutaki mtu wa mbali kutuongoza. Kiongozi wetu awe wa kabila letu, wewe, wala hatutaki kiongozi kabila lingine. Wasema kweli wenye busara na wenye roho, hawana neno, wenye pesa ndio wana neno. Ndio maana tuseme kweli, sema, tuseme kweli, sema. Kuna mwabudu nani katika kanisa? Tuseme kweli, sema, tuseme kweli, sema. Tulifata nani katika kanisa? Sisi ni chumvi ya ulimwengu, matendo yetu iwahubiri wapagani. Na kama Yesu ndiyo kweli, basi acha tuseme kweli. Na yeyote atakataa kujua kweli, ni kumaanisha amemkataa Yesu. Basi acha tuseme Yesu. Ninapotazama wadada katika kanisa, na makaba mimi sioni hata tofauti. Ninawatazama wasichana kwenye makwaya, na machango doa mimi sioni hata tofauti. Kuvaa kwao kujipodoa na kutembea, utafikiri wamefanya eleksio mise. Hata wamama mavazi yao katika kanisa, leo imekuwa kuvaa ya konkeransi. Alivala nini kulere maikani? Wala hiyo fasi ninaona haimpendeze. Sasa wakaka kuimba katika kanisa, karama zao zimewavimbisha vichwa. Ninapotazama waimbaji katika kanisa, karama zao zimewapa viburi, na kwa kuimba inabidi yabembelezwe. Na akiimba ni nyimbo ya kujitapa. Leo wadada kanisani wamekuwa vyombo, kijana moja na wachumba tano kanisani. Utamuoa nani? Unampenda nani? Wala unataka wote ucheze nao? Macho ya Mungu haifungwe inakuona, na tusicheze na maneno ya Mungu. Ole, ole wako, ole, ole wangu, ole, utakuwa wapi kwa siku ya mwisho? Kushoto wala kuume, kuzimu wala mbinguni, utakuwa wapi? Ole, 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 utakuwa wapi? Enyi watumishi, viongozi katika kanisa,
jinsi ilivyo. Enyi wa ubiri na mapadri kwa mazehebu, mutueleze maneno jinsi ilivyo. Kwanini pesa imezifunga vinywa vyenyu? Wazee walevi na washarati ni rafiki zenu, ndiyo maana kweli haitamkwe kwa vinywa vyenyu. Sababu pesa ina uwezo kuliko kweli. Injili gani mulipata ya kuogopa? Injili gani mulipewa ya kubembeleza? Injili gani mulipata ya kuogopa wenye pesa? Injili gani mulipewa ya kubembeleza? Muke wa pili mumwambie yeye ni mwizi. Oh, oh. Yeye ni mwizi ameiba mume wa watu. Hata misaada akitoa katika kanisa. Eh, eh. Yeye ni mwizi ameiba mume wa watu. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Matendo yetu iwahubiri wapagani. Ndiyo maana tuseme kweli. Sema. Tuseme kweli. Sema. Tulipatana ni katika kanisa. Tuseme kweli. Sema. Tuseme kweli. Sema. Tunamwabudu nani katika kanisa. Hey.